Leo niko mjengo. Ndio nimetoka mjengo hivi. Naishia kwa nyumba. Anyway, I've been away toka FB for the last maybe 1 month. Ilikula blog FB ya 1 month. Ah, YouTube nayo wakanipatia red flag. So nimekuwa nikicheza chini chini. Hapa hivi so hot. Naona sweat. By the way, nilichukua kamera mpya. Chukua kamera mpya. Chukua kamera kimpya. Kumbe kununua kwa ndani ni origi. Fika, kumbe ni kibonoko. Sasa hii nacheza chini yani. Niko moto, so hot. Na la sweat. So nimerudi. Hapo anza kuongea hapo waseme Bonio. Je, kuona bla bla. Kaongea na nyinyi baadaye. Kuingia kwa nyumba pisi kisi kinipige.